Ni nini maana ya shahadatu an la ilaha illa Allah? Jawabu ni ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Na ni nini maana ya shahadatu anna Muhammadan abduhu wa rasulu? Jawabu ni kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah ambaye haabudiwi na ni mtume ambaye haongei uongo.